Ndugu waandishi wa habari, karibuni katika tuzo za tamthilia Tanzania. Mimi naitwa Elia David Mjata, ni mkurugenzi mtendaji wa tuzo za tamthilia Tanzania. Kulia kwangu yupo Bope. Yeye ni amekuja kumwakilisha katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania. Kama ambavyo tunasema, hizi ni tuzo za tamthilia Tanzania, na hizi ni tuzo ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kutambua mchango wa sekta ya tamthilia nchini, ambapo tumewaandalia jukwaa hilo kwa ajili ya kutambua vipaji mbalimbali. Unaona, katika sekta ya filamu ya tamthilia ni dhahiri shahiri kwamba tumeona kupata msisimko mkubwa. Kuna tamthilia ambazo zina sasa hivi zinatoka nje ya nchi, pia zinabadilishwa katika lugha ya Kiswahili, na wananchi wa Tanzania wana kwa kweli wanaangalia na wanazipenda sana. Katika tuzo hizo tamthilia na zenyewe tutazijumuisha. Lakini pia tunachotaka sisi kutangaza Kiswahili chetu. Sababu kama mnavyoelewa, sasa hivi Kiswahili imekuwa ni lugha kubwa sana ambayo inaendelea kukua duniani. Kwa tuliona pia kupitia hizi tuzo tuweke hiyo jambo ambalo litaweza kufanya Kiswahili sasa kiende kukua zaidi. Kama mnavyoelewa wenyewe, Mheshimiwa Rais alisema na ametekeleza kwamba ataenda na wasanii wa tamthilia nje. Ameshaanza kufanya hivyo alivyokuwa ameenda Korea. Sasa sisi tunaendelea pale Mheshimiwa Rais anavyoendelea na shughuli zake, kwamba tunamuunga mkono kwa kuhakikisha wale washindi ambao watakuwa wamepatikana kwenye hizi tuzo ambazo tunataka kuendelea tunazizungumza leo, ina maana watapata nafasi ya kwenda kwenye nchi mbalimbali ambazo zinatoa tamthilia kule kuleta nchini kwa kubadilishwa kwa lugha ya Kiswahili. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunataka kuwa na exchange program, yani program ya utaratibu wa kubadilishana uzoefu wa kudumu. Hizi ni tuzo za tamthilia Tanzania, na hizi ni tuzo ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kutambua mchango wa sekta ya tamthilia nchini. Kwa sababu kama mnavyojua, kumekuwa na tuzo nyingi mbalimbali. Kuna tuzo za filamu ambazo zinaandaliwa na bodi ya filamu Tanzania. Kuna tuzo za muziki zinazoandaliwa na Baraza la Sanaa. Lakini kwenye hizo tuzo na zingine mbalimbali, eneo la tamthilia halijawahi kupewa kipaumbele au kwa ukubwa ambao ulikuwa unatakiwa. Sisi wote ni mashahidi kwamba sasa hivi kwa kipindi kirefu pia TV nyingi nchini Tanzania zimekuwa zikionyesha tamthilia kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa tuliona ni eneo ambalo sasa limeweza kuingiza wadau wengi kushiriki kwenye sekta hiyo, kwa maana ya vijana, wazee na watu wa rika mbalimbali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Sasa eneo likiwa linaingiza watu wengi namna hiyo, ni wakati sasa wa kuwatambua mchango wao na kuona ni jinsi gani tunaweza kuwathamini. Niko hapa kwa kumwakilisha katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Labda niseme tu, kwanza naomba niwapongeze waandaji wa tuzo hizi za tamthilia Tanzania. Hizi mimi naziita kama ni tuzo za kimataifa. Kwa kuthubutu kuandaa tuzo hizi zenye lengo la kutambua na kusherehekea vipaji vilivyopo ambavyo vimetokana na juhudi za wadau wenyewe katika kukuza na kuendeleza tasnia yetu ya filamu na michezo ya kuigiza. Nipo hapa kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ningependa kwanza kuwapongeza kwa dhati zaidi kwa juhudi hizi waandaaji wa tuzo hizi. Kazi ni nzuri, na napenda kuwashukuru sana kutushirikisha kuanzia mwanzo hadi tulipofikia hivi sasa. Kwa kusema kidogo tu diplomasia uchumi, sisi yani role yetu ni vipi kwenye hii tamthilia? Diplomasia uchumi inakuza taswira au muonekano wa tamthilia zetu kwenye jukwaa hasa la kimataifa, kwa sababu tunatarajia hizi tamthilia ziende nje ya nchi.
Hata hivyo inachochea ukuaji wa uchumi kama alivyosema Mr. Elia.